number. Lakini what if kuna ka ukweli hapo? Because kama inamuuma, mbona uende ushike mtu kama Brian? Brian Chira ni kijana kijana wa msichana. Chira ni nini? But mbona uende ushike mseto wako pale mtaani ule mwenye ana mbona anakuenjoy? Anasema ukweli inauma. Truth hurts. Ukitupa mawe penye wanyama wengi wako, tuseme mbuzi, tuseme umbwa, tuseme kondoo. Ule mnyama atapiga nduru mingi. Wewe ndio mwenye ameguzwa na hiyo mawe. Unaona? So if she's reacting to this, mimi yenyewe kusema ukweli, mimi nimechoka na wasichana kutuambia wako na pesa na ni za mababa zetu. Basi. So if there's anything that is truthful about hii, inafaa kuangaliwa na wabadilike kama unaguzwa na story kama hii mazi. You know, Mef, haimata. Haimata either Azziad akue a hoe or not, haimata. Juu huyu Brian Chira tumesikia story zake kila samanzi. Brian Chira juzi alikuwa online akisema oh, mulamwali nini masijui picha nini nini. Brian Chira ni clout chaser. Azziad ni demu amejenga brand yake. Azziad ni demu mwenye ana inspire a lot of young girls. Sawa. So Brian Chira akiingia online uanze kutusi a big brand, unafaa kujua that choices ziko na consequences. Ukiingia hapo uanze kuambia watu ati yeye ni malaya, niko na receipts sijui nini nini. Brian Chira is mouthy. Brian Chira is so sugar. Wacha watu let me tell you something. Wacha niongee na sugar. Ushaika chini kama ume hold on kitu kwa hati yako for so long, ukisema unaisemanga aje with a lot of pain. Mbona mtaki kujua nini ilisukuma Chira hadi aseme hivyo? Mbona mtaki kujua? So you don't wanna know about that, si ndio? But if you listen to Chira's story, Chira anasemanga ukweli. Yeye maybe hakuwa na intention ya ifike to your extent ama kwa media. Maybe he was so angry na yeye akaona ukweli yenye anaweza attack nayo Azziad, maybe ni hiyo. Like you all unajua watu wanamjudge a lot. Chira anajaribu kuishi maisha yake. Yeye kitu inamsumbua ni kusema ukweli, imagine. Kama unajaribu kuishi maisha yako, mbona uingililewa si wengine? Sili juu anasumbuliwa na ukweli. Ukweli inamsumbua nini, Charity? Si tunajua, si tunajua Brian Chira. The social media chiriku. Kazi ni pia pia. Social media chiriku who brings everything to the light and tells us the truth. Ah, watu tunajua. Unajua kitu unafanyanga ni huwa anaingia online, lazima achape kitu kwanza. Kuna anachapa juni keke. Anakunywa juni chrome. Akisha ichapa hivi anaanza kutukana watu. Anaambia wewe malaya, wewe sijui nini 1 2 3. Mlevi anasemanga ukweli. Mlevi anasemanga ukweli. Hiyo inakuja kama funzo. Ikuwe funzo kwa wasee wengi sana wenye wako na tabia za unyonyo. Hiyo wenye wanaingia pale online na kutukana, kunaanza kutukana tu mtu ovyo ovyo. Unaget? Na mimi niko napiga hesabu hivi. Huyu mzee ameshikwa sasa mpeleka police station. Akiingizwa huko ndani huko aingizwe labda kamiti hivi. Unajua atafanywa nini? Afika hivi anaona Brian Chira. Takulu hapo. Kuna memes zenye zimetokea mahali alafu unaona ati mtu anauliza, "Eh Buda, mimi ni Moshi General, unaitwa nani?" Atuko kana alafu anasema, "I'm Chira." Brian Chira. Brian Chira. Utafinywa hiyo. Na kama wewe si pesa wewe zipea Chira stress. Kitu inapeanga Chira stress ni pesa. Hizo vitu zingine azimsumbua. Azziad Nasenya anafaa kutumia akili kidogo, because yes, mse anafaa kwenda kushika shika kina sijui ati Brian Chira. Kitu unafaa kufanya juu wewe umeshakaribia kina siasa kina babu na mwamba. Tafuta do. Ujue wewe mwenyewe ni kijana fulani YouTube anako pale mtaani, ana ka kitu. Shika hata kama ni 10,000 aenda umpalikie ama taombao ama 50, fungulie biashara. Fungulia biashara na mwambie funga mdomo. Si hata unampeleka police station. Alafu before incident. Timosi juu kama unajua Udem anafanya shit yake. Udem anafanya shit yake. Juu Udem angetaka angeingia online, anze kutusia napo na Brian Chira kimwambia, "Oh sijui nini nini." But she took the right matured initiative. Juu inafika unajua mbona alifanya hivyo. Juu ana kitu ya kusema. Junuku ana kitu ya kusema. The moment ile ukweli yako ile darkest kabisa imetokea, aunanga kitu ya kusema. Alafu kitu ingine, before Chira ashikwe, before history yote, Chira alikuwa mugged, alibiwa, alipigwa na wasee bure. Juu anaishi maisha yake, unaona? So maisha ya watu inasumbuanga Chira. Alafu ukiangalia hata hizi points, me I'm not for Chira by the way. I'm not his fan. I'm not for his ideas. Sipendi venya na carry out his lifestyle alone. But ukiangalia kama hizi points venya nasema ati, oh,
Hata hata hizi shows zenye Azziad amepata sijui kama ilibidi tu apitie channels zenye zingine mabuda zetu and stuff unaona kama nasema hadi show yenye Azziad anakuanga haiwezi shika unless tu atoe ka sneak peek flani akidance unaona lazima atoe nini flani na ni show ya radio yenye tunafaa kubambika na masikio lazima utoe ka video flani ka 5 minutes ukitingisha mwili. Nilisikia Chira aliuliza kitu moja, aliuliza alisema Azziad akona talent gani isipokuwa kufanya nini? Alikuwa anasema apart from kutingiza matako soft. Unajua hizo matako soft ndo zinamuza. Hiyo ndo inampea pesa. Hiyo ndo brand ya Azziad. Si wote tulijua Azziad ya nini? Matako. Kudance matako ni sawa. Lakini as long as inampea pesa, haimata. As long as inampea do, haimata. Lakini kitu inafaa ikuwe hivi. Mungu akikubariki upate pesa kidogo, unaweza afford lawyer ama nini. Usiende kunyanyasa nyoko hapa chini. Wewe unanyanyasa mtu mwenye anakunywa labda sio ni keg huko kwa street hivi alafu unamtafutia lawyer. Alafu Chira ni bubukiri. Bubukiri. Unamwendea na giza. Unadhani hata uta traumatize man. Unamuuliza nini mbaya? Four asubuhi, unamwona hapo kwa video ati you have been arrested. I was defaming somebody online. Mtema alikuwa anafakua akona ile beauty na hapa. Hiyo time alikuwa analala alafu alikuja anambishia na makarao. Imagine ametolewa 5 ashafikishwa Nairobi from Nakuru. Hiyo gari ilikuwa inaenda na speed. Alafu unajua kitu kingine ni nini? Kitu inanishangaza ni Chira ameshikwa. Yes. Azziad ajaenda police station. Azziad akuwa na hiyo timu akienda kumshika. What's wrong? Jueni ukweli before mwanze kujudge mse. Mbona Azziad yuko hapo? Mbona yuko? Jueni big brand. Alituma lawyer wake am represent. Hana time for this bullshit. Unajua ukikelewa kitu unareactingiaje? So you go there. You go there. Si kila mtu charity, kila mtu si wewe. Venye uta react, si venye mimi nita react mse akinikosea. Wewe sugar unafaa ku accept that women ama ladies sahi kama you want to make it through your own effort. See uni make it na pesa za baba zetu. Does it matter? Alafu na pesa baba zetu ndo bado inatafana loya. Alafu ati mimi ya baba yangu ni ukuli. Ya baba yangu uongo mbaya. Kama hapo pesa ndo ziko tutafanya nini? Tukule pesa za baba zenu wae.